Kwa wengine upiga mahodi majumbani mwa watu. Hodi shemeji upo. Na shemeji yenyewe naye kayaachia mambo. Eh, nipo. Upo eh? Karibu. Jamaa yupo. Hayupo. Bibi nipita nini kidogo? Wewe pita tu. Wakati huo anajifunga kanga, maana wana ujanja siku hizo wa kufunga kanga. Hii kanga yapo kama inatosha. Na haifai kanga kuvaliwa bali wa nje, utaleta ufisadi. Bwana tunakwambia kijana, mke mvalisha hijabu. Wewe kitakujua wanawake wa shari hawatai kuvaa hijabu. Hijabu hawavai. Na wanajua vizuri pazi la hijabu. Wala sijazungumza kimakonde. Kanga ile inafungwa kimayo mayo. Inafungwa alafu kidogo inaachiwa hapo kija upepo hivi. Yaani inafunguka wenyewe. Mfungo wa bawaba. Utaona hivyo vijari mcharuko huko nje ndio wanapofunga. Vijari mcharuko. Vinafunga mfungo wa bawaba hivi. Ukija upepo wa. Lango uko wazi. Ni hatari. Lazima watu wana mazingatio, sio mkae hapa. Sasa. Bona pili ya maneno ya Mwenyezi Mungu toys. Biumbira mankana haya. Yaweze kuwaonya watu walikuwa hai kiimani. Allah. Kama muda umekwisha na mbio. Bado. Chao. Kwa hiyo matatizo ya kina mama jengine sio kupata hedhi tu. Jengine mwanamke anakuwa na matatizo mengi hususan ni mwanzo wa ndoa. Kijana kama hakujua mwanamke ataweza kumharibu afya yake. Kuna vijana wana vishindo wakiingia huingia kuchupia kama daladala. Unatakiwa step by step. Uwe unaijua miondoko. Unajidai kama hutaki. Na raha na mwanamke na yaseme. Unajua kuna raha nyingine wakati mwingine. Kuna raha nyingine hii ipatikane. Mwanamke ndani ya nyumba ile. Siku za mwanzo mwanzo imo hii. Nani tamu hii kuisikia. Usio kasikia staki ukaona hataki. Kuna staki nataka na kuna sitaki sitaki. Lazima mwe wataalamu vijana. Nasema hayo kwenye ndoa, sio nje ya ndoa. Ukenda nje ya ndoa hatukusamehe. Kuna sitaki nataka na kuna sitaki sitaki kabisa. Kwa hivyo ukiona sitaki, sasa nimekuwa juzi ndo hutaki. Kwa hutaki basi na mimi sitaki. Wewe vipi wewe? Wewe kwanza utaijua hiyo sitaki nataka. Sitaki nataka inatoka. Lakini sitaki. Isikilize sitaki nakupa ishara zake. Mestake nchokambia, unakitokelea usitaki. Lakini sitaki ukimsogelea na bonyea kampira unatoka pumzi. Hiyo ndo sitaki nataka. Sawa. Tuko pamoja. We together. Namna hiyo. Lazima uwe mjanja.
Sawa? Lazima kuna vitu uvielewe. Alafu wanawake ni ambao wakati mwingine wanastahili wakati mwingine kupumzishwa. Sio tena shehe umeoa tena kila siku daily. Ah ah, huyu mwanamke utamzeesha. Hili jambo la starehe. Alafu wanawake wanakumbwa sana na matatizo ya mashetani. Kwa hiyo inawezekana ndo kwanza ukaoa akagoma kabisa ile tendo la ndoa. Mtafutie uvumbuzi. Mtafutie ufumbuzi, sio uanze tu halitaki hata tendo la ndoa akakataa kabisa, kuna faida gani? Chini na nini? Ah ah, chukua hikima shehe. Tafuta ufumbuzi, huyu mwanamke au huyu mkeo anaweza kuwa ni mgonjwa, kashashikwa na mashetani majini. Wanazuia kwamba wewe usiweze kuhimili kimini katika pirika za ndoa. Sawa? Na pengine umekuta jambo kwa mwanamke, umekuta kwa bahati mbaya kateleza, vile vile chungu kimevunjika. Chungu kimevunjika, umefahamu kuvunjika kwa chungu? Umekikuta chungu kishavunjika. Na hakijavunjika wenyewe kwa kuanguka. Kuna mtu asaka kivunja. Akiwa mzima anavunja ungo. Akiwa kashavunja ungo, basi atakuja vunja na chungu. Kwa hiyo unaweza kukuta ungo kaliwahi kuvunja, lakini unakuja kumkuta na chungu takivunja. Sawa? Tunafahamiana hapo. Sasa unaweza ukaikuta aibu kwamba chungu kimevunjika. Usimwache mwanamke. Mwambie mimi nataka utubie na tuko pamoja. Kama utamsahau huyo ambaye kaufanya ufisadi huu, basi kwa ajili ya Mungu tuko pamoja. Man satara muslima satarahu Allah yawm al-qiyama. Ukimstiri Muislamu mwenzio, Mwenyezi Mungu au ukimstiri Muislamu mwenzio, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu atakustiri na wewe siku ya kiyama. Sio nimemkuta kibwawa kelele tele. Ala, wewe umepiga mnara hata huko takuhangaisha watu hapa, na wewe utolewe picha yako. Maana siku zote wanaume wakashifu wanawake tu wanapokuta na mashaka. Lakini yeye hajitazami background. Nasikia mambo haya. Amna gani bwana? Naomba muda umekwisha. Lengo kwamba jamani, ndoa ni jambo la heri. Ndoa ni jambo la heri, na ndoa ndio yenye furaha pekee yake katika dunia. Sikuwa na nyumba nzuri, sikuwa na chochote. Anasema dunia mataa, Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dunia ni starehe, wa khairi mataiha, na ubora wa starehe ya dunia sikuwa na gari bwana, sikuwa na nyumba kwanza, hilo la nyumba unaweza ukapanga gari ukapanda daladala. Almar'atu saliha, kuwa na mke mwema. Hakutajwa mzuri kwa sura kwanza, katajwa mke mwema. Vijana wengi hufukuzia wake wazuri wa sura, wakapigwa changala uso. Na nimemwona mtoto ana miguu ya Fanta. Basi wewe utakuwa na uso wa Coca-Cola kwa huyo. Utashika dabu. Umemchagua kwa miguu ya Fanta wewe. Wewe utakuwa uso wako mweusi kama Coca-Cola. Chagua mwanamke kwa dini yake bwana. Chagua mume kwa dini. Leo vijana anatoka kwenye madrasa. Hili tunashukuru, maana madrasa nyingi zina ufisadi. Kuna kukonyezana konyezana kwenye madrasa. Tamona mtu. Allahu Ta'ala. Anajulikana Kristo. Hatari. Kumbe hakusema mwenye chungu tu peke yake, na shetani analo neno. Neno analo. Waja'ala kalimata alladhina kafaru sufla. Tumejalia maneno ya makafiri yote yako chini.
huwezi kumtafuta mke kwenye disco, huwezi kumtafuta mke kwenye bar, huwezi kumtafuta mke chochoroni, huwezi kumtafuta mke kwenye simu. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu bali hiya lulia, na neno la Mungu liko juu, na katika kuwa neno la Mungu liko juu upenda sana kuoana. Na hili bwana mtume anasema umma wangu, anatujulisha umma wake ndio sisi, kwamba kati ya mambo matatu, moja wapo hayo matatu akataja nikah, toa. Ikazungumzwa sana nikah sunnati, toa ni katika mwenendo wangu. Fa man raghiba an sunnati falesa mimi, na yoyote yule ambaye atachukia katika mwendo huu ambao wa ndoa, falaisa mimi, hao hawatakuwa pamoja na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vijana waache kupiga mnara waingie ndani ya ndoa, waache watu zina tuingie ndani ya ndoa. Mwenyezi Mungu atatupenda, na hapo ndipo itafikia muda kwa kumalizia saa ya kufa, mtu atambua ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliojituliza we, ukaomba toba, ukakaa vizuri, rejea ila rabbiki radhiyatan maridhia, rejea kwa Mola wako ambaye karidhika kwa vitendo vizuri ulivyovifanya, na wewe umemridhia Mola subhanahu wa ta'ala. Fadukhuli fi ibadi, ingia kwenye waja wangu wema, wadukhuli jannati, na ingia ndani ya pepo yako. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie daraja la chini pepo, kwenye daraja la chini ndani ya pepo wanawake 72 kwa kidume mmoja. Maneno ya watu huko ndo tunaanza kuzigonga. Sasa utizama wenye ngumi au nini. Subhanaka Allahumma nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka wa nastaghfiruka wa natubu ilayka wa nastaghfiruka min jami'i dhunubi wa khatayana bi rahmatika ya arhamar rahim sallallahu alayhi wa sallam. Wewe wajue mwanangu shaganda mwanangu. Ah. Ile picha basi na shehe. Ustaz wangu yuko huko mbele. Jamaa njoo huko na kabila hii mmoja. Baburago baburago. Sheikh Juma anakupa salamu. Yahya Rajab chochote. Yahya Rajab Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.